nimetoka Kenya. Na kabla mimi kuishi kwa muda mrefu sana katika nchi hii, nimeishi sehemu za Nyasajandaro, mahali nimetoka na hii fishon inaitwa Huduma Namba. Nilipewa serikali ya Huduma Namba, lakini sikuita hivyo. Niliita self-contained community events. Na nikaonelea ya kwamba serikali inafaa kuwa na mambo mengine ya mpangilio mzuri sana kuhusu mambo ya security. Na nikakaa chini, tuseme mwaka wa 2013 ndio niliweza kuinuka na kualikia PSO internal security kwa lugha, nikamwelezea nipee nafasi tu nielezee vile ile shida inasaka watu wanaishi wenye Kenya hii wanasaka vizuri bila kusubuliwa na mambo mengi, wisi wa mifugo nini, hijacking, hata mambo ya terrorism, ni kulingana vile tunaishi Kenya. Je, sasa nikaandika langu kuandika hivi PSO nikajibiwa, nikaanza kujibiwa, nikaambiwa tuelese vile maoni yako vipi ndio kabla tukuita hapa. Unasikia sasa, ilikuwa ni lazima niitwe kwa sababu nilikuwa nimeelezea niitwe huko. Kwa hivyo mimi nikasema nisipoeleza, na mimi ndio nilisema niko na maoni, wote nikaona kama mtu mjinga. Nikasema wacha tu nionekane ujinga wangu ama vile nitachukuliwa. Nikaandika barua, nikarudisha, nikajibu 20th June 2013. Nikawaelezea. Yaani amini nikajibiwa, nikaelezewa tuelezee, nikaelezea serikali ama ofisi ya Dongano Street. Tarehe 9/9/2013. Nikajibu. Nikaelezea serikali, Wakenya wote wafaa wafanye usajili wote na wawe na vitambulisho. Kumaanisha all Kenyans will be captured in one central security database. Baada ya miezi sita, rais akasema all Kenyans will be captured in one register. Kumaanisha kuna tofauti, yani ilikuwa ni sema. Orde kunaye akasema askari wote ambao wamestaafu tutawarudisha 10,000 kusaidia usajili. Sasa Olenku, sijui kama hata yeye mwenyewe alijua kama kuna barua kama hiyo ilikuwa ilitoka, ama hakujua nani alikuwa ameandika hiyo barua. Sidhani kama alijua. Ndio sasa naye Olenku akawasha kazi kabla hii kitu haijatimia. Lakini rais akahakikisha jambo hili kifanyika, na tukafanya Huduma Namba. Kwa hivyo hii idea ni yangu.